mafanikio yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwenyekiti wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Simiyu na nchi yetu kwa ujumla. Ndugu zangu wana Simiyu wenzangu na Watanzania, kwa kifupi sana, katika mkoa wetu Mheshimiwa Rais ametekeleza miradi mingi kwa haraka ndani ya mwaka. Miongoni mwa hayo aliyoyatekeleza Mheshimiwa Rais kwa kasi kubwa ni ujenzi wa madarasa zaidi ya 444 yaliyogharimu zaidi ya bilioni 8.9 katika mkoa wetu. Miaka iliyopita, wana Simiyu wenzangu ni mashahidi, watoto wetu wengi walikuwa wanakosa fursa na nafasi za kwenda kusoma, lakini leo ukipita kila mahali madarasa haya ni mazuri kabisa, yana aluminium, vioo, tiles. Watoto wetu wanasoma bila shida katika mkoa wetu, mpaka tumebatiza baadhi ya madarasa. Ni mambo ambayo zamani tulikuwa tunafanya siasa, lakini Mheshimiwa Rais ameyachukulia kwa uzito mkubwa. Lakini ukiangazia eneo lingine la muhimu, hasa katika mahitaji ya jamii, ni swala la maji. Katika mkoa wetu wa Simiyu, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi za kujenga miradi mbalimbali ya maji. Tukiangalia tu kwa haraka haraka, zaidi ya 75% ya wakazi wa mkoa wa Simiyu leo wanapata maji safi na salama. Maana yake nini hii? Wanawake wengi sasa leo ambao katika mkoa wetu wa Simiyu ndio walikuwa na jukumu la kuchota maji, badala ya kutumia muda mwingi kuchota maji, leo wanatumia kufanya shughuli zingine za kiuchumi ikiwemo kilimo, hasa kilimo cha pamba. Na ndio maana mwaka huu, mwaka 2022, tunakwenda kufanya vizuri kwenye kilimo cha pamba kwa sababu ya utekelezaji mzuri wa miradi. Lakini eneo lingine muhimu ni eneo la miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu alileta zaidi ya bilioni 18 kwa ajili ya kufungua barabara zetu, na tayari maeneo mengi, wananchi wenzangu wa mkoa wa Simiyu, mnapopita mnashuhudia kabisa barabara zinapitika vizuri. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunajivunia ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini eneo la mwisho ambalo ni la msingi, sisi Chama cha Mapinduzi tuliaminiwa na wananchi mwaka 2020, lakini watekelezaji wakubwa wa ilani yetu ni serikali, sisi ni wasimamizi. Kwa hiyo niwaombe tu watendaji wetu wa serikali wajue matamanio ya Mheshimiwa Rais na wasije wakamkwamisha, watekeleze sera za Chama cha Mapinduzi kama ambavyo wananchi na Watanzania walituamini na watakatuchagua kwa kula nyingi. Wapo watendaji wachache ambao wanakwamisha shughuli hizi,